chanjo ni maisha. Halmashauri ya mji wa Makambako imepitisha bajeti ya shilingi bilioni 28.75 kwa mwaka wa fedha 2024-2025 ambayo inataraji kutumika katika kuendesha shughuli mbalimbali za halmashauri pamoja na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Nashukuru kwa kikao chako kuidhinisha makadirio ya shilingi bilioni 28,751,691,000 ambayo yamegawanyika katika maeneo matatu. Bajeti hiyo inajumuisha fedha za makusanyo ya ndani bilioni 4.6, fedha za ruzuku kutoka serikali kuu bilioni 21.2 pamoja na fedha za wafadhili bilioni 3.47 ambazo zinaelekezwa katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Tunapozungumzia fedha za mapato ya ndani, tunazungumzia fedha ambazo halmashauri inazikusanya kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato ikiwemo ushuru wa mazao, mabasi, mbao, leseni za biashara, vibali vya ujenzi na kadhalika. Na huu ndio mchanganuo unaounda jumla ya bajeti iliyopitishwa zaidi ya shilingi bilioni 28.75. Bilioni 17.46 sawa na 60.8% ya bajeti ni kwa ajili ya kulipa mishahara watumishi wa halmashauri hiyo. Bilioni 7.68 sawa na 26.7% ya bajeti ni kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo katika halmashauri hiyo. Na bilioni 3.59 sawa na 12.5% ya budget ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Utekelezaji wa miradi unajumuisha miradi viporo ambayo ilikuwa bado haijakamilika. Miradi hiyo inajumuisha sekta ya afya pamoja na elimu ambayo imetengewa zaidi ya shilingi milioni 600 kukamilisha miradi hiyo katika mji wa Makambako. Miradi viporo ambayo tunayo ni haipungui bilioni 3.5. Lakini fedha zote tumezielekeza katika utekelezaji wa miradi viporo. Na miradi moja wapo ni ukamilishaji wa jengo la upasuaji ambalo lipo katika hospitali ya mji Makambako ambalo tumetengea shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji. Vile vile tuna mochwari ambayo tumeitengea milioni 53 kwa ajili ya ukamilishaji. Vile vile tuna kituo chetu cha afya cha Kitandililo tumekitengea milioni 170 kwa ajili ya ukamilishaji jengo pacha. Wadau wa maendeleo wanasisitiza umakini katika usimamiaji wa fedha hizo ili kuhakikisha kwamba miradi inayotekelezwa inatekelezwa kwa ubora wa viwango vilivyoainishwa katika viambatanisho rejea, yani BOQ. Sasa hilo ni swala sasa la usimamizi. Ndio maana tupo hawaya sana kuhakikisha kwamba wenzetu wataalamu wote kila sekta wanatumia sawasawa na tulivyo ainisha. Jumla ya shilingi bilioni 28.75 zimepitishwa na baraza maalumu la madiwani lililoketi kuchambua rasimu ya bajeti ya halmashauri hiyo ya mji wa Makambako kwa mwaka wa fedha 2024-2025.